Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutatengeneza keki ya limao, inaitwa Lemon Bundt Cake. Pia naomba usubscribe kwenye account yangu. Kwenye bakuli, nitaweka maganda ya limao hayo, nimeyakwangua. Nitaweka sukari. Nitatumia vidole kufikicha maganda ya limao na sukari, ili sukari ishike hayo maganda. Hii inasaidia keki yako ya limao kuwa na harufu nzuri. Nikimaliza nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka unga, baking powder, baking soda na chumvi. Nitakoroga, yani nitachanganya kisha nitaweka pembeni. Nitachukua lile bakuli lilopo na sukari, nitaweka mafuta, nitaweka mayai. Nitaweka maji ya malimao. Nitaweka rose water. Rose water kama rose water. Kisha nitakoroga. Nitakoroga mpaka sukari yeyuke na mayai yachanganyikane vizuri. Wapendwa, naomba kama hujasubscribe kwenye account yangu, naomba sana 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 naomba unisupport kwa kusubscribe. Mchanganyiko wangu umekorogeka vizuri. Sasa nitaenda kuweka buttermilk. Buttermilk, haya maziwa sinieleze vipi? Haya maziwa, unajua ule mtindi tunotengenezaga nyumbani, yani ule mtindi wa nyumbani ule ambao si wa kununua. Kwa sababu unalaza kama ile pale, kama ule mtindi. Kwa hiyo unaweza kaka pia mtindi wowote hata ule wa kununua wa asasi pia unafaa. Nitakoroga mpaka mtindi huo uchanganyikane na mayai. Mchanganyiko wangu ukiwa umechanganyikana vizuri, nitamwagia ule mchanganyiko wa mayai kwenye unga. Kisha nitachanganya, natumia hiyo spatula kwa muda kulainisha unga wangu. Hapo nachanganya vizuri. Nitaacha kutumia hiyo, nitatumia kile whisk wanaotumia kuchanganyia mayai, keki au kitu chochote. Nitaendelea kuchanganya mpaka huo unga mweupe upotee. Nachanganya hivyo. Usichanganye sana. Nitatumia hiyo spatula na kuangua unga. Kama ukiangalia hiyo inakwaruza mpaka chini, unaona chini kwenye bakuli. Haya, unga wangu upo tayari. Chombo changu cha kuokea nilikipaka mafuta na unga, nitamimina ule mchanganyiko wangu. Namimina mchanganyiko wangu wote. Huapo. Namalizia hapo kumimina. Naendelea kukomba uishe. Namimina. Kisha nitaanza kupiga piga hiyo container ya kubekia unga wangu ukae sawa. Hapo uko tayari, nitaweka kwenye oven. Nitabeki kwa lisali moja kwa nyuzi joto 175 hizapo. Keki yetu inaendelea kuiva vizuri, ipo kwenye oven inaiva vizuri kama video inavyoonyesha hapo. Mpaka ukichoma toothpick au kitu chochote kinatoka kikavu au kama kina chenga chenga za keki. Keki ipo tayari, nitaiacha ndani ya dakika 10 kwenye hiyo baking tin kisha nitaanza kuitoa. Sasa yaliyo nikuta, keki ikagangania kwenye hiyo baking tin. Nimehangaika kuitoa jamani. Ikatoka, lakini upande ule kule ukawa umeharibika. Haujaribika sana, ikawa imebanduka huko juu. Lakini keki iliiva vizuri, keki ilikuwa tamu. Yaani keki inavutia hata ukiangalia kwa macho. Nikatengeneza icing sugar nzito kuzibaziba huko, niliweka limao, icing sugar na maziwa kidogo, nayo maganda ya limao. Nikamwagia juu. Haya, tunakata keki yetu.
Jamani, keki ilikuwa tamu. Ai, angalia ndani, imeiva vizuri kabisa na sijatumia bata, nimetumia mafuta ya kawaida. Angalia keki ilivyoiva vizuri ndani. Asanteni sana kuangalia video zangu. Asanteni sana kuendelea kunisupport. Naomba ulike, ushare na ucomment.